Siku ya leo engo ambao nataka nizungumzie ni moja ya kwamba mipaka ya shetani kutujaribu, mipaka ya shetani kutujaribu inategemeana na mipaka ya maarifa tulionayo. Shetani hajapewa uhalali wa kutujaribu zaidi ya maarifa ambayo tunayo. Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 13 Biblia inasema, jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya mwanadamu. Mungu ni mwaminifu, ambaye hata waacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Mungu ni mwaminifu, hata waacha mjaribiwe kupita mwezavyo. Mwezavyo sio kwa kutenda kwenu, mwezavyo kwa kiwango cha maarifa na ujuzi mlionao dhidi ya kile mnachojaribiwa kwacho. Mipaka ya kimaarifa alionayo mtu ndio mipaka ya kiushindi alionayo. Maarifa ulionayo ndio yanayomfungulia shetani nafasi aidha ya kukujaribu katika engo gani. Kwa sababu hakuna mwanafunzi anayepewa mtihani uliozidi kile alichofundishwa. Na kama shetani ni mjaribu, kazi ya mtihani yote ni kujaribu kuona kama wanaelewa kinachoendelea au hawaelewi kinachoendelea. Twende kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 13. Ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, ndio msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, ndio matunda ya miti ya bustanini twaweza kula, ndio lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani, ndio Mungu amesema msiyale wala msiyaguse, ndio msije mkafa. Alianzia kwenye yale yale maarifa ambayo watu hao walikuwa nayo. Ingekuwa ni uonevu kama shetani angeanzia kitu kingine na akamshinda Adamu. Mungu angepaswa kulaumiwa na shetani angepaswa kulaumiwa. Mungu halaumiwe hapa kwa sababu Mungu amemfanya shetani kama jaribu. Na hajaribu nje ya maarifa. Ndivyo ilivyo hata sasa. Devil will start to the point of knowledge you have. Yesu akajenga msingi akasema, asikiae neno akalitenda atakuwa kama mti, kama mtu aliyejenga nyumba yake kwenye mwamba na mafuriko yakaja yasiondoe. Alijua kabisa kila neno linalotolewa lazima lijenge kitu ndani ya mtu, na inategemeana sasa na wale wanaolisikia lile neno, wanavyolichukua lile neno. Na anasema alisikiae neno asilitende atafanishwa na mtu anayejenga nyumba yake kwenye mchanga. Mchanga bila simenti, mchanga bila kitu chochote. Mafuriko yakaja yakaibeba ile nyumba jinsi ilivyo, ikatupwa mbali. Anajua Mungu kiwango cha kujaribiwa kwako kinategemeana na kiwango cha maarifa ulichonacho. Upepo utakao kujia unategemeana na kiwango cha maarifa ulichonacho. Shetani anapotaka kuapply zaidi ya maarifa ulionayo, ndio msaada wa Mungu unaonekana kwamba uwezi kuvuka hapa. Alimwambia shetani mpaka kwenye uhai wa Ayubu. Alimwambia piga kote, lakini ukishika uhai wake unamuonea. Sikia, mjaribu ajapo kukujaribu,
ataanzia kwenye maarifa ulionayo.